Rashid, kipindi ambacho tuzungumzia mambo yanayomhusu kijana wa Kiislamu. Jina langu ni Abdulrazak Ingutia na kama kawaida niko na dada yetu mzuri kwa jina Fatma Yakub, mashallah. Naona leo tumevaa nguo ambazo zafanana, sijui tumepanga vipi yani. Yaani hata zifanani hata kidogo. Maana yake hapa naangalia color tofauti tofauti. Na. Ya kwangu hapa naweza sema ni light pink, alafu aseme light maroon, alafu hapo hapo ni kama zambarau. Yako ni hot pink. Yako ni hot pink, alafu yangu ni maroon. Lakini si zingine anasema unajua wanaume wanakuwa colorblind. Sawa hapo, tusiendelee sana. Au si wote. Anyway, kwa wale wanaotutazama nyumbani, tena jina langu ni Fatma Yakub, na pia hapo kwenye tuna nini ukurasa wetu wa Facebook ambapo unakuwa na watch live, na pia unaweza dondosha comments zako ama unaweza like hii page kama unapenda, na pia unaweza request yani na shidio yote ile ile tunakuchezea. Ndio itakuwa vyema kabisa wakitufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook @AnNasheedY254. Gonga like, tuma comment katika ile swala ambayo nimeuliza pale, alafu pia ufuatilie show, tutakupa bonge la shout out. Kuzungumzia Facebook ni kuwa tulikuwa na requests na posts kadhaa ambazo zimewekwa, basi tagea mkao wa kula, kisha baadaye tutakupatia zile posts na zile shout out. Alafu pia kumbuka last time kuna wale ambao walikuwa wameacha comment zao kwenye Facebook lakini hatukupata muda wa kuzisoma, pengine ningependa ungezisoma. Umefanya vizuri sana kulitaja hilo, kwa sababu hata ndo maana ninakuja na kifaa changu hiki kizuri sana ili nipate kuangalia. Naangalia hapa kwenye inbox kuna nashidi moja ambayo inaitwa Maher Zain number 1 for me, imeitishwa na dada fulani, anasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, I'm Samira from Kayole, just wanted to say hi and request for you guys to play for me number 1 for me by Maher Zain, please imfikie mama yangu. Amefanya vizuri kabisa, tutakuchezea ndani ya show hii kabla hatujaondoka, tutahakikisha kuwa tumecheza inshallah. Kwa hivyo usiondoke kabisa, alafu nafurahi pia kuwa umemkumbuka mama yako kwa sababu janna iko chini ya mama zetu. Kweli kabisa. Sasa leo nikikumbuka kwamba Abdulrazak. Naam. Tumevaa hivi, naona umevaa kazu nzuri kabisa, mashallah. Alhamdulillah. Yaani ukivaa hivi kila siku utakuwa unapendeza. Sio unavaa hivi tu Ijumaa peke yake. Saa zingine huwa naamka mara nyingi nikitembea mjini kama nimevaa kanzu na ni siku ambayo si Jumatatu, Jumanne. Huwa nikikutana na ndugu zetu ambao si Waislamu wananiuliza, "Hivi Abdul, umpendeza sana," alafu anambia ndio, shukran kabisa, alafu anambia mbona umevaa kanzu leo na si Friday, kisha anamwambia kanzu nguo tu, ni nguo ya Kiislamu, kwa hivyo waweza kuivaa siku yoyote. Kwa hiyo si at strictly on Fridays only unaweza vaa siku yoyote tu ile. Na sasa kama wale ambao wanavaa kanzu kila siku itakuwa kwa kila siku ni Ijumaa. Lakini mimi naona ya kwamba ikifika ile wakati wa Ijumaa wanaume wengi ndio wanavaa kanzu, alafu wanawake wengi wanavaa baibui. Hizo siku nyingine wanakuwa tu kwanza mostly men. Unajua wanawake sasa zingine wana baibui weekend. Yaani days of the week wana kila siku wanavaa baibui. Lakini wanaume Ijumaa ikifika karibia wote wanavaa kanzu. Sijui nini itakuwa, wamefanya ni kama tamaduni kuwa Ijumaa peke yake ndio wavaa kanzu. Wanafuata sunna ya Mtume Muhammad rehma na amani imshike, akiwa anasema kuwa ile siku ya Ijumaa ujipambe, uwe umekaa vizuri. Sunna ya siku za Ijumaa, oga, vaa vizuri, japo utafakuka kila siku lakini oga, vaa vizuri, jifukize marashi kwa wanaume, kisha kanzu yako iwe nzuri na uende msikitini mapema, usichelewe. Sasa nadhani wafuatilie sunna kwa vizuri. Oga, jifukize marashi, hakikisha unaonekana unao mwonekano nzuri kwa wanaume. Kwa hivyo unamaanisha wanawake wasi kuna ama unamaanisha pale kwa marashi au? Kwa marashi ndio namaanisha, kwa marashi, kwa sababu kuna hadith moja ya Mtume Muhammad rehma na amani imshike ambaye anasema kwa mwanamke kuvaa kujifukiza manukato kisha akatembea barabarani akisikika na yani ile manukato yake ikiwa inapiga kila mtu anapotembea, Mtume alimithilisha na mwanamke ambaye anajiuza. Lakini siku hizi sio manukato pekee yake, kuna hizi lotions zimekuja na kukuambia ukiji nini tu, lakini anyway Abdulla kaanza kuongea malizi. Leo tunaenda kuzungumzia zile Islamic modernization of Islamic dressing and culture. Sasa imefika ile wakati ambapo unaona mtindo wetu wa kuvaa wanasema unaenda na wakati. Kweli. Sasa unapata vitu kama zile abaya, vitu kama kanzu, hizi headscarves ambazo sana wanavaa inabadilika. Hata jinsi wanavyozifunga, lakini shikilia papo hapo kwanza, tungependa kwanza tuchukue
tuchukue musical break. Tucheze na Shidi kidogo, kisha usiende mbali kwa sababu ndio tuanza na mada yetu ya leo, na pia tutakuwa na mgeni wetu ambaye tutajadili naye kuhusiana na mavazi na tamaduni za Kiislamu kuingiliwa na tamaduni za kule ughaibuni, haswa nchi za Kimagharibi. Basi usiende mbali, tuanza na request ambayo imeitishwa na Samira kutoka Kayole, imuendee mama yake ambayo yaitwa Maher Zain, number one for me. Usiende mbali.